Hello. Is he all right? Hey. Kya rahe? Aai, mimi nimefire. Eti hakuna kitu? Aai, acha bwana. Hiyo gari bwana, hiyo gari ni ya mumama. Ah. Eh? Ati mizinga. mizinga ni mama alikuwa amenunua bana. Kiarai wacha bana. Wewe ni wa kiarai kweli? Eh? Benz. Acha ujinga. Hiyo Benz inatembea nayo ni ya mumama. Eh, bana mimi ni comrade bana. Niko na zero returns. Ai bana, kiarai acha ujinga. Eh, ni mama. Eh. Hata mizinga ni mama tu. Haya. Eh, kuja. Eh. Yarai. Wa. Kuja tu.